Aliyekuwa rais humu nchini Kenya Uhuru Kenyatta mapema wiki hii alikumbwa na hali ya huzuni na hali ngumu baada ya magaidi wanaodaiwa kukodiwa na serikali ya Kenya Kwanza kuvamia mali yake inayopatikana katika Northlands eneo bunge la Ruiru na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa. Haya yalitokea baada ya simu ya viongozi kutoka serikali tawala ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto kumshutumu mkuu huyo wa zamani wa taifa kama mfadhili mkuu wa maandamano ya Azimio kote nchini inayoendelea kuendeshwa na kiongozi upinzani humu nchini Raila Odinga. Licha uvamizi huo, familia ya Kenyatta iliamua kusalia kimya na kunyamaza kwa kutotoa ama kwa kutotaka kuzungumzia swala hilo. Ilimbidi Raila Odinga kutembelea shamba hilo ambako alipata uharibifu mkubwa umetekelezwa, jambo ambalo lilimsukuma kulaani kitendo hicho cha unyama, huku akinyoshia kidole cha lawama utawala wa Ruto kwa kukata miti ya rais huyo wa zamani na vilevile kuiba kondoo takriban 1400 kwa ujumla. Mali hayo yalikuwa ya thamani ambayo Uhuru Kenyatta alipoteza ilikuwa ya thamani ya shilingi milioni 60. Baada ya kimya cha takriban wiki moja, Rais Uhuru Kenyatta hatimaye amevunja ukimya wake ambapo amesema kuwa nchi inapaswa kusitisha mashambulizi mengi ya uhalifu ambayo ameonya huenda yakaingiza nchi katika machafuko. Uhuru amebainisha kuwa watu wanapaswa kuelewa thamani ya amani na kuitathmini vilivyo. Nikimnukuu maneno yake ambayo yametumwa katika vyombo vya habari, amesema hivi: I take this opportunity to call on fellow Kenyans to uphold peace. What we are witnessing in the country is very disturbing and takes us down a risky path. On my part, I have forgiven anybody who I wronged, anybody who wronged me, and I hope our leaders realize the value of peace. Kwingineko, waziri wa ulinzi Aden Duale akizungumza katika redio Spice FM alisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta alituma wajumbe kutaka utawala wa Ruto wa Kenya Kwanza kuachana naye kama njia mojepo ya kuleta amani. Katika taarifa hiyo, Duale alisema hivi: the Kenyatta family has sent emissaries to ask that a former president Uhuru Kenyatta and his family should be left alone. Nobody can guarantee them that. Mwisho wa nukuu ya habari hizo. Mtazamaji, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swali hili ambalo linazidi kusaka katika mitandao ya kijamii.